sisi ni wamoja, ndio maana nimeamua kuleta vyombo hivi. Lakini vyombo hivi, na kwa sababu leo nimebatiza kwenye kijiwe hiki, nimekibatiza kuitwa jina maarufu aka Kassim Majaliwa, na leo sasa kijiwe hiki kitambulike ni kijiwe cha Kassim Majaliwa. Kwanza jina hili ni kubwa, alishawahi kuwa waziri mkuu wa nchi yetu ya Tanzania na amefanya mambo makubwa. Kwa na mimi nikitoka hapa nitampigia Kassim Majaliwa kumwambia kwenye jimbo langu la Mbogwe, kata yangu ya Masumbwe, kuna kijiwe kinaitwa Kassim Majaliwa. Kwa hiyo siku moja akifika hapa Mbogwe, akija hapa Masumbwe, nitamuomba afike kwenye kijiwe hiki. Kama ambavyo nimeahidi na nimemuomba katibu wangu wa mbunge kwamba afuatilie kuona eneo hili ni eneo letu au ni eneo la kukodi. Kama ni eneo letu, basi tukibadilishe hiki kijiwe angalau kionekane sasa, hata Kassim Majaliwa atakapokuja hapa aone ni kijiwe ambacho kinafana na jina lake. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kutenga muda wenu, lakini yote na yote endeleeni kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naenda kuleta maendeleo, kuhakikisha nasimamia hili ili wananchi wa Mbogwe wakati wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye ukomo wa miaka yake mitano, hawaache wananchi wa Mbogwe wakiwa na tabasamu. Na tabasamu litaletwa na Mheshimiwa Ferguson, litaletwa na Mheshimiwa Peter Mnuke, kwa sababu kazi ya Mheshimiwa mbunge ni kuhakikisha na watetea wananchi wake kule Dodoma. Lakini kazi ya Mheshimiwa diwani ni kuhakikisha ananipa changamoto zinazowahusu wananchi wangu. Na mimi nikuombe sana Mheshimiwa diwani, kati ya jambo ambalo ni la msingi kwenye maisha yangu, natamani sana wananchi hawa wa kata hii ya Masumbwe, kwanza wanatamani kuwa na barabara zenye kiwango cha lami. Na mimi nimeahidi kila mwaka serikali huwa inatoa kilomita 1 ya kiwango cha lami. Kilomita 1 hii ya kiwango cha lami nitahakikisha nitakuwa naileta hapa Masumbwe. Na mimi nikuombe Mheshimiwa diwani, ungana sana na mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu tunajua tunayo sheria ya ardhi ya mwaka 1972 inatuelekeza kila barabara ya mtaa wananchi wajenge kwa kufuata sheria za nchi. Waacha leo wananchi wajenge tu wanavyotamani. Siku moja mtarudi unamwambia mtu bomoa hii, wakati anajenga wewe upo. Mwenyekiti wa kijiji analijua hili. Na mimi natamani sana kwenye barabara za mtaa watu wapewe maelekezo, wajenge kwa utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, nikuombe sana, na nalifanya hili kwa sababu sitaki wananchi wangu waje wabomolewe nyumba zao. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumekupa soko la kisasa. Unajua tunakuja kujenga soko la kisasa kwenye kata yako ya Masumbwe. Lakini pia tunakurahisishia, tunayo barabara ya kilomita 20 inayotoka hapa Masumbwe kwenda mpaka Nyashimba. Unalifahamu hilo? Tunakuja kuijenga kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, nitakuwa bado nadaiwa. Nileta kamunge hilo mmungeji. Kwa hayo machache, kwa kweli tunashukuru kama mtakwenda kuyafanyia kazi, na tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa mbunge, kijiwe hiki ni kikundi ambacho kilikuwa Kahawa Upendo, lakini kwa kuwa kimekuwa Majaliwa, Kassim Majaliwa, na vitu walipokea jina hilo. Tuna mfuko wetu, tulikuwa tunaomba sasa kwa heshima taazima, ikikupendeza unaweza kautunisha tukauendeleza, ili angalau sisi kama kijiwe cha kahawa tuwe tunajikwamua pindi mwenzetu ameugua, amepata maafa, tusaidizane. Kama ulivyokuja ulivyokaahidi TV, nafikiri tunakushukuru sana. Umekiwasilisha kwa muda maalum. Sisi tunakutambua kijana wetu, tutaendelea kukuombea kama ulivyotuomba, dua zetu nyingi. Awali ya yote niendelee kukushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ujio wako huu kuja kutimiza ahadi ambayo uliahidi, na wananchi wangu wa kata Masumbwe, kijiwe hiki cha Kassim Majaliwa wamefurahi sana. Lakini tuniombe Mheshimiwa mbunge, iwe muendelezo. Tuna vijiwe vingi, hiki ni kijiwe mama, lakini kuna vijiwe vingine viko Shenda, viko Nyakasaluma, viko Ilangale. Kwa hiyo tunatamani sana alau ukipata nafasi tena njoo ufike kwenye vijiwe vile na endelee kutoa huduma kama. Lakini niwaombe sana watu wa kijiwe cha Majaliwa,
jamani, mheshimiwa ametuletea TV, basi wakati tunatumia kahawa, basi tuiangalie nchi inasemaje, dunia inasemaje. Lakini sisi ni viongozi, tunahitaji ushirikiano wenu, tunahitaji upendo kutoka kwenu. Kwa hiyo tukidumisha upendo, mambo yote yataenda vizuri. Tusitengeneze majungu ambayo hayana tija. Kiongozi, sisi sio malaika, ni binadamu na sisi tunakosea. Tunahitaji kushauriwa, tuko tayari kwa ajili ya kushauriwa. Kwa hiyo tuwaombe kabisa, kijiwe chetu hiki kikawe cha mfano kwa mazuri. Nimewaletea kijana ambaye ni msikivu, atawasikiliza. Tumfundisheni, tumwambie tunachohitaji kwa maendeleo ya jimbo letu la Mbogwe. Sasa baada ya kuyasema hayo, ndugu mheshimiwa, na wewe pia nikupongeze. Umetambua umuhimu kwamba kwa nafasi yako ulionayo, ni nani amekupa nafasi hiyo. Hao wazee ni miongoni mwa wazee wa wilaya hii, ni miongoni mwa Watanzania wa wilaya hii waliokupa nafasi ulionayo. Umefanya tendo la kibinadamu, umefanya tendo la kiungwana kuja kuwasalimia na pengine kuwashirikisha mambo ya msingi ulionayo. Naamini leo pia utapokea mambo ya muhimu ya msingi ambayo wao wanataka kuwatendea kama mwakilishi wao. Kwa hiyo umefanya jambo jema, naomba uendelee hivyo hivyo. Nenda kila kona, wasikilize Watanzania wa Mbogwe nia yao na shida yao ni nini. Kuwa nao pamoja, bila hao wazee, bila hao Watanzania wa Mbogwe, nafasi uliokuwa nayo huwezi kuwa nayo.